mwanaume ambaye ni mjeuri, Bwana anamhitaji. Mama, enenda chini kwa magoti ukamuite baba, uite mbingu, Bwana hebu kaninelee mume wangu, umkumbuke utakaporudisha utukufu, naye pia bwana wangu asikose katika mji wa uzima. Amina. Tutapata wapi mwanamke ambaye atamlilia mume wake? Na wako na rakuagaire igoro mutaya yama tuko na musacha ngo mutande ocha eto musacho umemkejeni mume wako mpaka hata mkitembea njiani unamuita mfanyakazi. Kampende yule mwanamume, kamulee yule mwanamume, umkumbuke Bwana na Bwana atakuhifadhi, Bwana atakunetendea mema na familia yako pia itapata wokovu jinsi Rahabu aliyokoa familia yao. Amina. Na bakonyara kwa nyura marua matuka amange kwamenyira saba kungu tanje tinonyene mukungu abana banyasara kwamenyire nonye kaniso tatage cyaba ibo baba bakire kugonja ni njuta so asogo sasima abana bane nabana bakinire cyase nyumba ya nyasara. Lakini tuwabera bakongu kwabera utariko igwa, Yesu anakuhitaji sasa. Bwana anakuhitaji usikie sauti hii, nawe pia ukaribie uingie katika zizi nawe upate wokovu jinsi Rahabu aliyokoa familia yao. Amina. Rahabu, siwate ni kuambie, haijalishi umekuwa mlevi kiasi gani, haijalishi umekuwa kahaba kiasi gani, haijalishi umekuwa mwisi kiasi gani, haijalishi umekuwa mchawi kiasi gani, umechukua muda gani, lakini Bwana siku ya leo anakuhitaji, anakukumbusha kwamba utapata wokovu jinsi Rahabu kahaba alifaa aliokoa.